Mambo vipi? Bongo. Wakubwa shikamoni. Nangu jina naitwa Leganga. Mimi kama Leganga leo hii nakuja na taarifa njema kwako wewe ambaye una harusi, una kitchen party, una msiba umefiwa unataka kufanya recording na vitu vingine vingi vinahusiana na kamera. Leo hii nakuletea taarifa kwamba sisi WT tunaweza kuifanya kazi yako na ikawa bora sana. Ukitwita wakati wowote na mahali popote. Pia unaweza kufanya matangazo ya aina yoyote ya biashara yako ambayo unataka unaifanya. Ukitupigia simu Tanzania hii mahali popote tunafika na kufanya kazi yako kwa ubora mkubwa sana. Nyuma ya kamera yuko Bill Composer ambaye anafanya kazi yako kwa ubora. Ameshafanya kazi kubwa sana. Na mfano wa kazi yetu ni kama hii, unaona quality ni kubwa sana. Tumefanya documentary kwenye misiba ya watu wakubwa, harusi za watu wakubwa na wamefly. Kwa na wewe pia ukitwita utafly na hutojuta kufanywa kazi na sisi. Tafute muda wote kwa namba zetu za simu 0621 0814 88 ama namba ya Tigo ya 0659 77 18 20. Karibu tukuhudumie. Ni furaha yetu kubwa kama utatuamini. Asanteni.